Dr. Neema Kiure, ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake wahasibu Tanzania, Tanzania Association of Women Certified Accountants, au kwa kifupi tunaitwa TAUCA. TAUCA ilianzishwa mwaka 2015, wakati huo ikiwa ina jumla ya wanachama waanzilishi 15. Leo hii tunajivunia kwamba tuna wanachama wanaozidi 1000. Malengo makuu ya Tanzania Association of Women Accountants TAUCA ni kumuinua mwanamke muhasibu na mwanamke kwa ujumla, pamoja na watoto, na katika watoto tuangalie peke yake watoto wa kike, lakini watoto wa kike na wa kiume, kuinua ili waweze kufikia malengo yao. Leo hii tunaadhimisha kongamano la 7 la uongozi la taasisi ya wanawake wahasibu Tanzania. Kongamano la kwanza tulilifanya mwaka 2018. Na makongamano haya ya uongozi yamejikita katika kumuamsha na kumtia moyo mwanamke. Na hapa sio mwanamke muhasibu peke yake. Tuna wanawake kutoka taaluma mbalimbali ambao wamekuwa wakihudhuria makongamano haya. Lengo kubwa ni kuangalia na kuwaambia kwamba ni jinsi gani wanaweza kujitia moyo au kutiwa moyo na wengine ili kuweza kuyafikia malengo yao. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni nguvu iliyo ndani yako, the power of you. Na hii ni kwamba kila mtu ana uwezo wa kujitia moyo na kujisukuma yeye mwenyewe ili kuweza kufikia malengo na kuyaendea yale ambayo anayatamani katika maisha yake. Tunasema kwamba nguvu iliyo ndani yako, the power of you. Karibuni sana tuweze kwenda pamoja.